katika mwaka mpya leo ikiwa the first Sunday of the new year 2022. Today is second. And we want to thank God so much because of his faithfulness. One thing that we know ya kwamba Bwana atakuwa mwema kwetu kama alivyokuwa mwema kwetu, maana wema wake haupungui. Biblia inasema ya kwamba yeye ni yule jana leo na hata milele. Kwa hivyo kama alikuwa mwema kwetu jana, atakuwa mwema kwetu hata mwaka huu, na kwa hivyo tuna sababu zote za kuweza kumshukuru Bwana. Tuzidi kuombea jamii hiyo ya our brother ambaye amepoteza baba yao, ili Bwana azidi kuwafariji na kuwatenda mema katika jina la Yesu. Tusome neno la Bwana katika kitabu cha Yoshua sura yake ya tatu. Yoshua sura yake ya tatu. Ni kitabu cha Joshua kinanena kuhusu wana wa Israeli vile ambavyo walijitayarisha ni baada ya wao kutoka jangwani, na sasa muda wao wa kukaa jangwani umefika mwisho. Walikaa jangwani miaka 40, na wakiwa jangwani kiongozi wao huyo ambaye anaitwa Musa akaaga. Baada ya kuaga kwa Musa, tunaona sasa Mungu akiandaa Joshua kuchukua ushukani, na anamwambia katika mstari wa kwanza ya kwamba after the death of Moses the servant of the Lord said to Joshua. Hii ni katika Joshua chapter 1. Naposoma Joshua mstari wa kwanza Joshua sura ya kwanza anawaambia, after the death of Moses the servant of the Lord said to Joshua son of Nun, Moses assistant, Moses my servant is dead. Now then you and all the people get ready to cross the Jordan River into the land I am about to give to them, to the Israelites. Kwa hivyo baada ya kifo cha Musa, Mungu akanena na huyu mtu ambaye anaitwa Joshua. Joshua ndiye alikuwa assistant ama msaidizi wa Musa, na akaweza kutayarisha kumwambia, ingawa Musa amekufa, safari bado ipo. Bwana asifiwe sana. Ingawa Musa amekufa, bado ahadi niliyowapatia haijakufa, bado ninaweza kuwapatia nchi ya ahadi. Na hapa ndio nataka ujitayarishe, maana wewe ndio utaweza kuridhisha wana wa Israeli jambo hilo. Mambo mengi yametendeka mwaka uliopita. Tulikuwa na watu tuliowategemea wametuacha, kama wazazi walituacha, ndugu zetu walituacha. Lakini jambo moja tunapaswa kujua ni kwamba life has to continue. Tell your neighbor, life has to continue. We are in a new year 2022. And one thing that we need to understand is that life has to continue. Irrespective of what happened, irrespective of what took place last year. Alikuja haijalishi mambo yaliyotendeka last year, lakini tunapaswa kutarajia jambo moja, maisha ni lazima yaendelee. Kuna jambo ulikuwa unataka kufanya haikutendeka last year, huu mwaka ujitayarishe kutenda katika jina la Yesu. Safari ya wana wa Israeli kufika katika nchi ya Kana haikuisha wakati Musa alipokufa. Haleluya. Ingawa Musa alikufa, Mungu anamwambia Joshua, sasa mtumishi wangu amekufa, na ni ukweli amekufa. Hata kama hamjui alikufa na alizikwa wapi, maana mazishi ya Musa hakuna mtu ambaye aliweza kuhudhuria. Hata kama hakukuhudhuria mazishi ya mtu wangu ambaye anaitwa wa mtumishi wangu Musa, lakini jambo moja nimekuletea habari ni kwamba amekufa, lakini si ya kwamba ahadi yangu imekufa. Bwana atukuze sana. Bado ningali nimeshikilia ahadi yangu niliyoweza kuahidi wakiwa huko Misri, na niliweza kupeana ahadi hiyo yangu juu ya mtumishi wangu Ibrahimu, na ni Mungu alikuwa ameahidi Ibrahimu ya kwamba muda wa kukaa nchi ya Misri utakuwa zaidi ya miaka 400, na baada ya miaka 400 nitakuja na nitaweza kuwatoa hawa wana wangu na ili niwapeleke katika nchi ya ahadi katika jina la Yesu. Kwa hivyo muda wa kukaa katika jangwani umefika mwisho, na sasa umeweza kuingia muda mwingine. Kama vile ambavyo tulivyoweza kumaliza mwaka jana, hivi ndivyo Bwana anavyotuambia na kutukumbusha. Tuko katika mwaka mpya, na ni vizuri tujitayarishe kama alivyo
mtumishi wake huyu Musa huyu Joshua ya kwamba Musa amekufa lakini ndiye atakayechukua ushukani awalidhishe wana wa Israeli nchi ya ahadi katika jina la Yesu. Kwa hiyo tukiwekewa katika Joshua 3 mstari wa 3 wa 4 na 5 tunataka kuona mambo ambayo Mungu anawaambia huyu Joshua. Haya mambo ni mambo ambayo bado anatuambia. Kile alichowaambia mwambie Joshua awaambie wana wa Israeli ndicho anachotuambia hata siku ya leo katika jina la Yesu. Jina la Bwana litukuzwe. Na Biblia inasema maneno haya, tusome kwa sauti. Lakini na iwe nafasi katikati ya ninyi na ile sanduku. Tukirudisha mstari wa 3, kuna kitu ambacho Mungu alikuwa amewapatia. Rudisha mstari wa 2 wa kwanza na wa 2 na wakamwacha, tusome kwanza mstari wa kwanza. Inasema Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, nao wakatoka Shitimu wakafika mto wa Yordani. Hii Shitimu ni desert ya aina fulani, walikuwa ndani yake. Na sasa Biblia inasema wakafika mto wa Yordani, yeye na wana wa Israeli wote wakakaa hapo. Biblia inasema kwamba wakakaa hapo kabla ya kuvuka. Kwa nini walikaa hapo? Na ili waweze kusikia maagizo mapya ambao Bwana alikuwa anataka kuwaambia. Kwa hivyo walikaa hapo. Kitu ya kwanza sikiliza. Kwa nini walikaa hapo? Kitu ya pili ni kwa sababu mto wa Yordani ulikuwa umefurika. Jina la Bwana litukuzwe. Na haungeweza kuvuka hivyo kwa urahisi. Kwa hivyo ilihitajika waweze kuchukua amri kutoka kwa Bwana na maagizo kutoka kwa Bwana, na ili Bwana waonyeshe na awaambie watafanya nini katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mstari huo wa pili Biblia inasema after 3 days the officer went throughout the camp. Baada ya siku 3 makida wakapita katikati ya malango, na neno la Bwana linasema kwamba wakaamuru watu wote wakisema, tutakapoliona sanduku la agano la Bwana Mungu wenu na makuhani wa Walawi wakilichukua, ndipo mtakapoondoka hapo mlipo na kulifuata. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Mungu akawapatia agizo na akawaambia huo mto wa Yordani si ya kwamba ni daraja linatengeneza na ili mpite. Hapana, kile ambacho nitakachofanya ni hiki, sanduku la agano likiwa limebebwa na makuhani litatangulia kwanza. Jina la Bwana litukuzwe. Hatimaye na nyinyi mtafuata baadaye. So hii agizo ilikuwa makuhani wachukue hiyo sanduku la agano, wakanyagisha miguu yao majini ya Yordani, na wakati Yordani watakapokanyagisha miguu yao, maji ya Yordani yataweza kupeana njia kwa wana wa Israeli katika jina la Yesu. Haleluya. Hii ilikuwa ni miujiza wa kwanza huu ambao Joshua anataka kuufanya mbele ya macho ya wana wa Israeli. Muujiza wa kwanza kuvuka mto ulikuwa umefanywa na Musa, wakati ambapo aliweza kuinua fimbo lake na akaweza kuielekeza juu ya bahari ya Shamu, nayo bahari ya Shamu ikaweza kujitenga na njia ikapatikana ambayo ilikuwa Biblia inasema ikawa ni nchi kavu. Wana wa Israeli wakavuka bahari ya Shamu, na hivi wana wakavuka mambo ya pili na bahari. Baada ya wao kuvuka, Musa aliweza kuinua fimbo tena ikarudi kama kawaida, na ikaweza kugharikisha na kuwaua wana wa Misri. Kwa hiyo hapa sasa ni Joshua, na Mungu anataka kumuonyesha vile ambavyo nilivyofanya mwaka uliopita, vile nilivyofanya hapo mbeleni katika bahari ya Shamu, sio hivyo nitakavyotenda mwaka huu. Jina la Bwana litukuzwe. Katika bahari ya Shamu Musa aliinua fimbo lake. Sasa katika mto wa Yordani ni makuhani wabebe sanduku la agano, na ili wakanyagisha miguu yao ndani ya maji, na mara moja watakapoingiza miguu yao kwa maji, hapo maji yataweza kupeana wei na maji yataweza kujitenga na wana wa Israeli utaweza kufuata. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Kile ambacho nataka kusema ni hiki, njia za Mungu ni tofauti na za wanadamu, na sio lazima Mungu mwaka huu akubariki vile alivyokubariki last year. Sio lazima Mungu akushughulikie vile alivyokushughulikia.
kuingia ghasia. Angalia jirani yako, mwambie jirani, tarajia Mungu katika njia tofauti mwaka huu. Maana yeye ni Mungu mmoja, lakini ana njia nyingi za kuweza kutushughulikia katika jina la Yesu. Vile alivyoweza kuwashughulikia Waisraeli wakati wa Musa, sio vile atakavyowashughulikia Waisraeli wakati wa Joshua. Mungu hubadilisha njia zake, lakini yeye habadiliki katika jina la Yesu. Mungu hubadilisha mambo yetu, lakini yeye mwenyewe habadiliki. Na hili ndilo nimekuja kukutangazia mwaka huu wa 2022, tarajia mambo tofauti, maana Mungu atayafanya katika njia tofauti kwa utukufu wa jina lake katika jina la Yesu. Amen. Wewe hapa Musa kwa Joshua anaambiwa waambie wana wa Israeli, yule atakayetangulia ni sanduku la agano. Sanduku la agano ni nini kilichokuwepo ndani yake? Kulikuwa na fimbo ya Haruni, kulikuwa na mana, kulikuwa tena na amri kumi za Bwana. Kwa hivyo hiyo inaashiria kuonyesha sanduku la agano lilibeba uwepo wa Mungu. Kwa hivyo uwepo wa Mungu ulipotangulia, mambo ambayo hayangewezekana yaliwezekana, mambo ambayo yalionekana hayajawahi sikika, maji kujitenga haijawahi kusikika tena isipokuwa wakati wa Musa. Kwa hivyo akawahakikishia ya kwamba mtakapofuata amri zangu, uruhusu sanduku la agano ambalo limebeba uwepo wangu, it was a symbol of God's presence. Wakati Mungu amekutangulia na kuambia kwamba atafanya mambo ambayo hujawahi fikiria na hujawahi kuweza kuyaona. Jina la Bwana litukuzwe. Ngalia jirani yako, mwambie jirani, jitayarishe mwaka huu, uwepo wa Bwana ukikutangulia atakutendea mambo ambayo hujawahi fikiria katika maisha yako katika jina la Yesu. Amen. Mahali ambapo hakuna njia, sanduku la agano lilitengeneza njia. Bwana atukuzwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Unajua hapa Kenya watu kuvuka kutoka Wanda Island ya Mombasa kwenda upande mwingine kwenda South Coast wanatumiaga feri mpaka until lately serikali ikaweza kuona kuna jam nyingi pale kivukio cha Likoni ya feri, wakatengeneza what we call floating bridge. Bwana atukuzwe sana. Na walipotengeneza serikali kupitia kwa serikali ya China ilitengeneza the floating bridge ambayo imeninginia juu ya hiyo kivukio kidini hapa, na inaoperate kutoka saa 2 mpaka saa 10, na unaona ya kwamba ina na masaa yake, ya kwamba si kawaida kuvuka katika mahali pale. Kama sio utumie feri, basi utatumia the floating bridge. Lakini Mungu hakuleta floating bridge ama feri, alikwenda kutumia uwepo wake. Ni uwepo wake ulipotangulia wana wa Israeli, njia ikafunguka katika jina la Yesu. Bwana atukuzwe sana. Kwa hivyo tunaangalia mstari huu, na Biblia inasema kwamba katika mstari huu wa 4 na wa 3, sasa tunasoma mstari wa 3 wa 4 katika kitabu cha Joshua. Then you will know which way to go, since you have never been this way before. Keep a distance of about 1,000 yards between you and the ark. Do not go near it. Verse 5 inasemaje? Yoshua akawaambia watu, jitakazeni, maana kesho Bwana atatenda mambo makuu ya ajabu katikati yao. Bwana atukuzwe sana. Katikati yetu. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Leo ni tarehe 2 mwezi wa Januari mwaka wa 2022. Mwaka huu ni mbichi sana. Leo ni siku yake ya pili, na tunapoingia katika siku ya pili ambayo tuko ndani yake ya mwaka wa 2022, tunaweza kuangalia mambo na tunashindwa. Tunapoongea ya kwamba mwaka ni mpya, ni nini kipya? Vipi ni vile vile ndani ya kanisa? Wewe ni yule mtu yule yule yule, na ulitoka kwako, haujahama kuroti, haujahama, hauna mabadiliko. Kama una gari, ni hiyo hiyo gari ulitumia kufika kanisani. Hii ni wiki ambayo tuna hata tumeombea watoto hapa ya kwamba watarudi shuleni zile zile walikuwa wanasoma rasia. Kwa hivyo tunaweza kujiuliza ni kitu gani ambacho ni kipya.
What is new about this year? What has to this happen? Hallelujah. Amen. The theme of my message is, you have never been this way before. Hallelujah. The theme of my message is, you have never been this way before. Hallelujah. Amen. Usikaribie mpate kujua aje njia ambayo simsome hiyo njia ambayo hamtabudi kuiendea kwa maana hamjaipitia njia hii bado. Yaani Kiingereza inasema aje? But keep distance, then you will know which way to go since you have never been this way before. Elezea yako mwambie hata katikati ya miaka ambayo umeishi katika dunia hii. Ujawahi ona mwaka kama huu. Wanakuza sana. Hii ni mwaka mpya. Na mwaka huu mpya, Joshua akapenda kuwakumbusha wana wa Israeli. Hawajawahi kuwepo katika njia hii. Hawajawahi kuona mambo watakaoweza kuyaona. Na hivyo mambo ambayo nataka tuweze kuangalia katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu ni njia ambayo utawahi kuiendea. Hata kama ni mwaka ni mwaka mpya na bado umetoka kwa ile plot ulikuwa unakaa last year, bado ujue huu ni mwaka na mambo ambayo njia hii ya mwaka huu hujawahi kuipitia tena katika jina la Yesu. Hallelujah. So we need to ask ourselves, what is new about this way? What is new about this way? Ni nini kipya katika njia hii? Bwana atukuzwe sana. There are experiences to face in this new year. Kuna mambo ambayo unaweza kukutana nayo mwaka huu ambao hujawahi kukutana nayo tena, ama ambao hutawahi kukutana nayo tena mwaka mwingine, kwa sababu kila mwaka huja na mambo mapya. Jina la Bwana litukuzwe. This year, something new about this year is that there are problems to be solved. Kuna shida ambazo zinataka zitatuliwe. Kwa hivyo shida zitakapokuja, si ukimbie uzitorokee. Wewe ni kusimama kidete na uweze kushughulikia shida hizo, ukitafuta suluhisho katika jina la Yesu. Huo mwaka ni nini kipya? There are new trials to be endured. Kuna majaribu mapya ambayo lazima uweze kuyavumilia. Bwana asifiwe sana. There are new trials, majaribu yatakuwepo mapya ambayo hujawahi yaona, lakini ni vizuri ujue lazima uweze kuyashinda. Jina la Bwana litukuzwe. Hallelujah. Ni nini kipya mwaka huu? There are new temptations to be met. Kuna majaribu mapya ambayo utakutana nayo mwaka huu na lazima uyashinde. There are new temptations to be overcome this new year katika jina la Kristo. What is new about this year? There are new sorrows to bear. Kuna huzuni nyingi utakaokutana nayo mwaka huu ambayo unahitajika uweze kuivumilia katika jina la Yesu. Sio ya kwamba ni mwaka mpya ambao utaleta tu furaha, ni mwaka ambao utaleta hata huzuni juu ya maisha yetu, lakini there are new sorrows to be bear katika jina la Kristo. What is new about this path? There are new opportunities to be grasped. Bwana asifiwe sana. Kuna nafasi tele, nafasi chungu nzima ambazo zinataka watu wazitwae na waweze kusizeize. You know something about this opportunity. You need to see opportunity, seize it, and utilize it to the maximum. Bwana asifiwe sana. Kwa mwaka huu kuna watu ambao wataomoka, sema kuomoka. Na ndao kuombea uweze kuwa katika hesabu ya kuomoka katika jina la Yesu. Amen. Mwaka huu kuna watu watafanya biashara na watafungua biashara mpya. Na Mungu atawapatia neema ya kufanya biashara hiyo. Amen. Na watapata faida.
faida ambayo wengine hawataweza kupata. Kwa kila neema aliyo chini ya Yesu, ya kupata ni opportunity katika chini ya Yesu. Kwa huo kuna milango inaenda kufunguka, milango mipya. Kadri ya neno la Bwana linavyosema katika kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa kwanza. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema maneno haya katika kitabu cha Revelation chapter 3 verse 1. Kisha nikainua macho yangu. Bwana Biblia inasema Revelation chapter 4 verse 1 inasema aje? Baada, angalia jamaa yangu mwambie baada ya hayo uliyoyapitia. Baada ya haya nikaona. Nini? Natazama mlango ukafunguka mbinguni. Mwaka huu ni mwaka wa milango kufunguka kwetu katika jina la Yesu. Naomba milango ya mbingu ikafunguke juu ya maisha. Baada ya ambao ni strong last year, mwaka huu siweze kustrong katika jina la Yesu. Pokea neema ya kufanikiwa, neema ya kutajirika, neema ya kunawiri, neema ya kukaa vizuri. Kila ambao alitukuzwe. Amen. Baada ya mambo hayo watu tuliyoyapitia na kuombea milango ya mbingu ikafunguke katika jina la Yesu. Hallelujah. Amen. Mwaka huu, something new about this way is that there are new blessings to be enjoyed. Kuna baraka chungu mpya. Ya baraka chungu nzima yameweza kufurahiwa katika jina la Yesu. There will be new blessings to be enjoyed. Watu ambao wanaendelea hawajaweka kikomo katika kulengwa kupopulate the earth, watapata watoto wapya, watoto wataongezeka. Bwana atukuzwe sana. Harusi zitaongezeka, tutakuwa tutukuzwe. Amen. Promotions za kuweko kazini kwa wale ambao hawajakuwa promoted kazini. Mwaka huu embrace yourself, stand still, naweza kungojea ni mwaka wako wa kukumbukwa katika jina la Yesu. So there are so many new opportunities to be enjoyed katika jina la Yesu. Mwaka huu, what is new about this farm? New task to be performed. Kuna kazi na wajibu ambao unataka utekeleze katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Baba mwangalie jirani yako umhubirie, mwambie jirani, jitayarishe. Kwa maana hii njia utakayoenenda na utakayopitia mwaka huu haujawahi pitia hapo mbeleni. Bwana atukuzwe sana. Amen. Yawezekana njia uliyoipitia last year ilikuwa na uzembe mwingi, ulikuwa mzembefu, ulikuwa umezembea. Yawezekana njia uliyoipitia last year haukuwa mwaminifu kwa mke wako, kwa mume wako, kwa watoto wako, huko mwaminifu hata kwa Mungu. Huu ni mwaka ambao lazima ubadilishe mambo. Uweze kujua kuna njia ambayo iko mbele yako, ni njia mpya na inataka ufanye mambo kiupya katika jina la Yesu. Ufikirie kiupya, uanze kiupya, uone mambo kiupya na uongee kiupya. Jina la Bwana litukuzwe. Hata huu ni mwaka wa kuamini mambo kiupya katika jina la Yesu. Mambo ambayo uliona kana kwamba hayawezekani, mwaka huu jiandae kwa sababu yatawezekana katika jina la Yesu. Hallelujah. Allow me to take you through four things that characterizes this new way. Maana tumeambiwa it is a new way we have never walked before. Bwana atukuzwe sana. Four things that characterizes, mambo manne ambayo yatapatikana katika njia hii ambayo hujawahi kuipitia. Bwana atukuzwe sana. The first thing that we need to understand is that the new path will test our faith. Hii njia mpya itajaribu imani yetu. Jina la Bwana litukuzwe. Imani yako ni lazima ijaribiwe. Kitabu cha Yakobo 1 mstari wa wake wa kwanza, tukisoma mahali pale in the book of James chapter 1 and verse 2. I think it is James chapter 1 and verse 2. Naweza kusoma pale katika jina la Kristo. Tuwekewe pale kwa haraka na ili tuweze kusoma katika jina la Kristo. Inasemaje? Tusome kwa sauti. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Mwaka huu tumesema ni mwaka wa mambo, tutaona mambo mapya. Na kwa hivyo inaendelea kusema aje? Tusome kwa sauti. Because you know that the testing of your faith develops perseverance. Mbele jirani yako mwambie jirani, hii njia ya mwaka huu itajaribu imani yako. Kama imani yako iko ndani ya vitu itaanguka. Kama imani yako iko ndani ya Mungu
umesikia vile nimesema. Kama imani yako iko ndani ya vitu itaanguka, lakini kama iko ndani ya Kristo Yesu itasimama katika jina la Yesu. Amen. Kusudi kubwa Bwana na hii njia ya imani yetu itajaribiwa, na hii ilete kitu inaitwa saburi. Kuna watu ambao hawana patience, hawajui kuvumilia, kusubiri, hawajui kutukungojea nini. Watu wanataka hii, wanataka mambo yote fasta fasta, kila kitu ni fasta fasta, kila kitu ni fasta fasta. Lakini katika mambo ya Mungu sio fasta fasta, inategemea na inatarajia kitu inaitwa patience ama perseverance, saburi. Bwana atukuzwe sana. Amen. Lazima uwekwe governor. Najua governor inawekwa kwa matatu, na imewekewa kipimo cha 80 km per hour isipite. Ikifika hapo governor inaikata gari, inakata mafuta. Na hivi ndivyo Bwana anahitaji mwaka huu. Katika njia utakayopitia mwaka huu, imani yako itaweza kujaribiwa. Bwana atukuzwe sana. Your faith will be tested. Kwa wana wa Israeli, imani yao ilikuwa, kuna mambo ambayo yalikuwa mbele yao. Kitu cha kwanza, imani yao ilikuwa ijaribiwe kupitia kwa kuvuka mto Yordani. Imani yao ilikuwa ijaribiwe mara ya pili katika habari ya kuzunguka ukuta wa Yeriko. Jina la litukuzwe. Mambo haya yote yalihitaji imani, na ndio Mungu anawaambia jitayarisheni, maana kuna njia mtakayoendea, kuna njia mtakayoipitia ambayo hujawahi kuipitia mbeleni. Mbele yako, mbele yenu wana wa Israeli, kuna mto Yordani. Mbele yenu kuna ukuta wa Yeriko. Na sio hiyo, jambo la tatu, kuna giant to be defeated in the land, katika jina la Yesu. Hallelujah. Amen. Mwaka huu kuna mambo mengi ambayo lazima tuyaangushe. Kuna kuta ambazo zimesimama juu ya maisha yetu, zinatuzuia to access our breakthrough. Lazima imani yetu ijaribiwe kupigwa, kupitia kwa kuamini ya kwamba Mungu anaweza kufanya anything as long as you have faith in him, in Christ Jesus. Bwana atukuzwe sana. Amen. Kuna majitu mwaka huu ambayo lazima tuyaangushe na tuyashinde katika jina la Yesu. Jina la Yesu litukuzwe. Kwa hivyo imani yao ili wakaambiwa lazima itajaribiwa. Kitu mtihani wa kwanza ilijaribiwa wakati walikuwa wanataka kuvuka mto Yordani. Bwana atukuzwe sana. Na wakisha vuka mto Yordani, kuna kitu cha pili watakayo face, imani yao ijaribiwe, ni ukuta wa Yeriko. Jina la litukuzwe. Angalia jirani yako, mwambie jirani, kuna kuta mbele zako, kuna mito mbele zako, na kuna hawa wanaitwa majitu yako mbele zako. Lakini ni vizuri uweze kujua una imani tele ya kuweza kuyashinda mambo hayo katika jina la Yesu Kristo. Bwana atukuzwe sana. Amen. Ninafurahishwa na neno la Bwana kwa sababu neno la Bwana ni neno imara, linatusaidia kusimama na hata kustahimili hata mambo ambayo yatakayokuja katika maisha yetu. Hatuwezi kushindwa kwa sababu tuna imani ambayo imeyakuleta ushindi juu ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Imani yetu tuko na tulio na ndani ya Kristo Yesu inatupatia ushindi huu wa kuweza kustahimili mambo yote. So this year we must be ready to face our challenges in faith. Everything that will come on our way, face it by faith. By faith, in the mighty name of Jesus. The Bible says in the book of 2 Corinthians chapter 5, I think it, verse 7. 2 Corinthians chapter 5, verse 7. In a similar way, if you walk, we don't walk by sight, rather we live by faith. Hebu tusome kwa sauti. Wakorintho wa pili, 5:7 inasemaje? We live by faith, not by sight. And so your faith will be tested. Bwana atukuzwe sana. Hallelujah. Amen. Angalia jirani yako, mwambie imani iko na macho inaonaga. Imani ina miguu inatembeaga. Imani ina mikono inaweza kushika. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Na kwa hivyo lazima tuishi kwa imani. Tuishi kwa imani mwaka huu katika njia hii. Jambo la pili ambalo linapatikana ama tutakalokutana nalo katika njia hii is that the new path will point us to God's provision. Mwana atukuzwe sana. Amen. The new path will point us to God's provision. Njia hii ambayo tutakayoipitia mwaka huu itatuelekeza kwenda
kwa Mungu ambaye anapeana. To God's provision. Bwana tukuzwe sana. Amen. One thing that we need to understand is that where God leads, he provides. Mungu akikuelekeza njia hii, lazima akushughulikie. Akikwambia enenda, atashughulika katika njia hiyo utakayoenenda. So whenever God tells you go, we must know that he will bless us and he will help us in our going. Bwana tukuzwe sana. Mungu akikwambia enenda, ujue kwamba atakusaidia katika kuenenda kwako katika jina la Yesu. Haleluya. Kile ambacho tunahitajika kuwa na imani ni kitu kimoja. Don't move unless God tells you to move. Haleluya. Don't do unless God tells you to do. Haleluya. So when God tells you to do, he will give you the power and the ability to accomplish what he is telling you to do. Haleluya. When God tells you to go, he will lead the way. Jina la Bwana litukuzwe. That is why naona Mungu anawaambia wana wa Israeli, sanduku ya agano ambayo limebebwa na makuhani litaweza kuwaongoza, na nikiweza kuwaongoza nitaweza kupeana ushindi wenu katika jina la Yesu. Yesu Kristo alisema maneno haya katika kitabu cha Yohana 10 mstari wake wa 4. Na akasema hivi, ni vizuri uangalie neno hili. Yesu anasema maneno haya Yohana 10 mstari wa 4. Anasema aje? When he has brought out all his own, he goes on ahead of them and his sheep follow him because they know his voice. Tusome kwa Kiswahili nasema aje? Naye awatoapo nje, tulitolewa mwaka wa 2021. Na sasa tuko katika mwaka wa 2022. Kwa hivyo Yesu Kristo anasema aje? Ataweza kututangulia na wale kondoo humfuata kwa maana waijua sauti yake. Bwana tukuzwe sana. Huu mwaka ni mwaka wa kumfuata Bwana, maana anatuongoza katika his provision katika jina la Yesu. Bwana tukuzwe sana. Kwa hivyo huu ni mwaka ambao tunatarajia Bwana atende mambo makuu katika jina la Yesu. Isaia 58 mstari wa 11. Biblia inasema maneno haya. Isaia 58 mstari wa 11. Where God leads, he provides. We are still on that. You are probably on this path will lead you to God's provision. Bwana tukuzwe sana. Isaia 58 mstari wa 11. Biblia inasema aje? Tusome. The Lord will guide you always. Not sometime. He will guide you from January. He will guide you also into February. He will guide in a sun's scorched land and will strengthen your frame. You will be like a well watered garden, like a spring whose waters never fail. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Huu mwaka jitayarishe kwa sababu ya the God's provision. Itakuwa kile juu ya maisha yako. Na anasema kwamba wema wa Bwana, baraka za Mungu hazitakupungukia as long as you are faithful kumsikia na kumtii katika jina la Yesu. Hallelujah. Amen. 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 So the goodness of the Lord on this part of the year 2022, it will lead us to God's provision. Bwana tukuzwe sana. Amen. Mabumele na marasi na laka tulerete kato tumelelia ohea ni ine wangai ni ine waleto ya Jesu. Bwana tukuzwe sana. Wewe jitayarishe, familia yako itaweza kupea, Mungu atapeana na ataweza kufanya jambo ambalo ameahidi, muradi tu uweze kufanya na kutimiza one condition. If you want God's provision, then Isaiah 30 mstari wa 12 Biblia inasema maneno haya. Isaiah 30 mstari wa 12 Biblia inasema maneno haya. Ya Isaiah chapter 30 and verse 12. As long as you will be sensitive and attentive to the Holy Spirit. Anasema maneno haya. Therefore, this is what the Holy One of Israel say. That verse 11. It is that verse 21. That verse 21, sorry. That verse 21. Aya, anasema aje? Whether you turn to the right this year, or you turn to the left this year, your ears will hear a voice behind you saying, Amen. This is the way. Walk in it. Mwanamke ya roho. Amen. Hii mwaka ambao tunatarajia kusikia Mungu zaidi ya miaka mingine. Amen. Maana
sauti ya Bwana itakuongoza mahali ambapo kuna malisho ya Bwana na mahali ambapo kuna upaji wa Mungu, God's provision. Kwa hivyo ukitii na umsikie, unapogeuka hivi utasikia sauti ikikwambia, angalia jirani yako mwambie bora usinyamazishe hiyo sauti, maana ni ya Mungu. Maana wakati mwingine tunakosa kuitii na tunakosa kuisikia kwa sababu tunataka mambo yaende njia yetu na mambo yakae vile tunavyotarajia. Jambo la tatu ambalo tunatarajia katika njia hii mpya, the new path will offer what we call certainty. Kutakuwa na mambo ambayo ni ya uhakika katika Yesu Kristo. Tuko katika dunia ambayo mambo mengi hayawezi kuaminika, hauna uhakika, hauna uhakika ya kwamba wale marafiki mlikuwa na wao rastia wako. Hata kuna watu unapigia kwa simu unasikia haya, jina rafiki fulani ama mtu fulani ameana, unashtuka na unashindwa, kwani huyu mtu na hapo mgonjwa? Kwa sababu dunia, there are a lot of uncertainty. Tell your neighbor there are a lot of uncertainties. But this year, you need to be certain about one thing, that God is dependable. Bwana atukuzwe sana. Hallelujah. Mambo mengi sio ya kuaminika. Watu wengi wamekuwa na afya ora masada na sija mtu ni mgonjwa, amelazwa hospitalini. Watu wengi wamekuwa wako sawa kifedha, ora masada na unasikia kwamba wameishiwa, hata biashara imeanguka. Hata ndio unaona Suleimani alikuwa anasema maneno haya katika kitabu cha Midhali. Alisema katika kitabu cha Midhali 23 mstari wake wa 5. Mambo mengi sio ya kuaminika, hata utajiri sio wa kuaminika. Hebu tusome verse 4. Anzia verse 4. Angalia pia anavyosema. Anasema aje? Do not worry yourself how to get rich. Have the wisdom to show restraint. Leo somo hili la leo tumeelekea yule anayetoka. Somo hili. Yeye yule anayetoka, hata upati wakati wa kupumzika. Hauna wakati hata wa kuja kuabudu Bwana. Ule uhangi ile ukiranga hiyo. Leo somo hili la leo tumeelekea kwa ukiranga hiyo kwa moyo. Kiweza muda wa kupumzika. Si kutafuta kama kutafuta hata upati muda wa kupumzika. Kuna mama moja, nyanya moja, alikuwa jirani yetu mahali. Alianguka akafa. Sasa wakati alianguka akafa, watu walipokuja kushughulika kumwangalia ni nini, ikaonekana ya kwamba alikuwa na mfuko umeziba hapa kibeti. Hapa ndani wanawekaga wamama, unajua mahali wanawekaga. Kutolewa hiyo kibeti, kukapatikana kuna 1,088 hapo ndani. Na kwa hivyo ilifika wakati mama amekufa ghafla, lazima angefanywa mwili wake postmortem. Kwenda kufanywa postmortem. Yule mtu ambaye anafanya upasuaji wa mwili akasema, na ile ripoti akapeana ripoti kwa familia. Akasema huyu mtu hakuwa mgonjwa, kile ambacho kimemuua ni njaa. Na hapo na 1,088 kwa kibeti. Leo shughuli ya nini ya Mungu ilelea na ilindale ya kwenye na nakulia. Baraduzi. Na hiyo anasema do not worry yourself how to get rich. Have the wisdom. Wisdom to show restraint. Uwe na akili zako mwenyewe hata kuzitegemea. Anasema ufanye nini? Na anaendelea kusema hapo, usijitaabishe ili kupata nini? Usijitaabishe ili kupata utajiri. Haya, tusome hiyo mstari wa 5. Anasema aje? Je, utavikasia macho vile ambavyo si kitu? Haya, tusome hapo kwa pande nyingine, anasema aje? Maana bila shaka mali hujifanyia mabawa. Leo somo ligalitu beletesha lesho kukaga. Na inaruka, unaionea vizuri sasa. Kwa hiyo itumie vizuri ikija kwako. Invest na ujipatie muda wa kuweza kujifurahisha katika jina la Yesu. Unajua huyu mhubiri ambaye anaitwa Solomon alisema jambo moja nimeona ambalo ni mbaya dunia hii. Ni mtu ambaye Mungu amempatia utajiri na hajampatia nguvu ya kufurahia huyo utajiri. Iko katika kitabu cha Ecclesiastes hapa. Na anasema hiyo ni ubatili. Ni toho moderi. Kama Mungu atakupatia mali, angalia jirani yako mwambie upewe nguvu ya kuweza kufurahia hiyo mali yako. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana atukuzwe sana.
Maana ni hivyo ndivyo ilivyo. Ya kwamba kuna watu ambao wako na utajiri. Katika kitabu cha Ecclesiastes chapter 6, tusome verse 1 and 2. I have seen another evil under the sun, and it weighs heavy on men. Mtu aliyepewa na Mungu mali. Koheleti ama kitabu cha Mhubiri 6 mstari wa 2. Mtu aliyepewa mali na Mungu, ukwasi na heshima, hata asipungukiwe na kitu chochote kwa nafsi yake katika yote anayetamani. Walakini, hebu tusome, Mungu hamwezeshi kura katika hizo, bali mgeni hura. Yaani naomba ukaangalia gruba ni wewe na wewe dunia. Lakini wewe kazi yako ni kununua gruba na jengo na maziwa. Wewe tena ndio kanao turugi. Mwelewe msomo lika kete ndio ndio ya mabosho.